Chichi, kama tanzi, kama kawaida, znita DJ Mark, ni DJ Machine kutoka idara ya Chichi Production. Tunaendelea kutiririka na zile voko za kivampire, tunaendelea kusababisha atari sana, atari fire. Ebwana, leo tunawaletea hii wanaita water monster. Uwana la kwenye maji ya ni manake. Pale pale kare komitali kumana great, naendelea kutiririka na zile voko za kivampire. Nite DJ Mark G Machine. Mzamini wangu namba moja anaitwa James Madividi. Yeye yuko ndani ya Mbeya, anapatikana Kabwe, karibu na benki ya NMB, yani wako mkabala na benki ya NMB. Fika kwake upate hard disk, upate flash disk, upate pia na mazaga zaga yote, yani ma DVD ya design zote hapo. Collection, series za wajanja wote ndani ya Tanzania. Lakini kule Zanzibar niko na baadaye media. Na kule Migombani ya Zanzibar niko na mtaalamu wangu Malik, katulia katika pande hizo. Pamoja na mtaalamu wangu mwingine Alibongi mwana kule kwenye kuya kule Kenya Rugusu. Kama baba. Wane, tunakuji givi na water monster. Ajiji. Shaa. Tuwasikiliza chika chaa. Uwaga nasemaga hivyo. Chika chaa. Nintena. Kafanya chika chaa mpaka TV yenyewe imezima. Sasa huyu kiumbe mbaya huyu.